hivi wapi mekosea? Nauliza hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, mekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha. Ukiendelea kunywa mbogo, kuna ishu hapa nimekuletea. Ishu gani hiyo? Mbona ni kama mazao hivi? Waelewa kinachoendelea katika ile nyumba ama humo kabisa? Waelewa kitu ama huelewi? Mimi sielewi. Mbona unaanza kutafuna watu? Haya, ni basi yaishi. Ani sawa basi niambie. Maana kinikuwa ninakuona kama mdomo unakuasha. Ehe, hapo sasa. Nilikuwa napata kamini. Hivi, uelewele bosi wetu wa kike na yule bwanake yule bosi wetu wa kiume. Wajua mambo hayako shwari. Mambo hayako shwari kivipi bwana? Usiache hayo mambo. Tuache vipi tena? Lakini ni sawa. By the way, nasoma gazeti la toka mwaka juzi. Sema nikupelea testimonies. Kwani? Unalo nalofahamu pia wewe? Kona free mean kila siku niko jikoni. Mimi niko kwa gate najua kila kitu. Hanipe. Kwanza mengine naonyesha siyajui. Lakini sasa nitakupaje? Nile issue yangu tayari hujanipaje. Mbogo bana, situonge haya mwanzo. Haya mwanzo tu yaache. Yasije akafika mkama juu, uyaache hapa hapa. Yatafikishana na nani tena? Maana kama ni mimi, si yapeleke. Shika glasi yako. Emo neno. Ondoka. Kwa kosha kuna tayari maji ndo anifukuza. Na utajipanga. Najua nitalipata jibu langu, maana kile ningekuona moyo wangu afarijika. Nimesikia mambo huko. Nimesikia nini? Hivi, hii story yenye nimepata ni kweli? Story ipi wewe? Hivi, mbona hii pesa watoa wapi? Mbona sikuelewi siku hizi wewe? Pesa zipi wewe? Usiseme hivyo. Huko shule unaambiwa wewe ndo tajiri huko shule. Unulia kila mmoja viazi. Na sasa pesa za kusina nini wewe? Sufate lako wewe, mwanaume mzima umbea tu. Usiseme hivyo wewe, usiseme hivyo. Sababu hiyo story kama ni kweli hii. Wewe mwenyewe utaona tu. Pata lako. Nona likizama daula maisha. Ah, nasikia nda. Utaibwa wewe. Na. Karibu. Mambo. Nakupotea. Hali nzuri. Karibu. Asante, karibu wewe. Nimesubiri. Nimesubiri sana. Sana. Nimefika lakini. Nimefika. Mazuri. Mazuri yako. Kwanza kuonyesha majibu yangu. Majibu yako. Sawa, nionyesha. Nimekumbuka. Kasichana, wacha nikwambie kitu sasa. Jengo ametoka hapa sasa hivi. Alikuwa amevaa smart wewe. Alibaki ni kubwa lile. Wewe, unanichokoza eh? Kivipi nakwambia ule kweli? Kwa vile ndikuja kuulizia. Haya, mambili. Sasa wewe unakudanganya nini?
Sawa. Hapa ndio kijiwe cha Chengo, ameshuka hapa, akanisalimia, akasema ametoka job. Hapo jamaa amejaa pesa. Yuko amejaa pesa jamaa. Ameangalia pia mkoba. Ah. Mimi yuko tayari vimefaa. Au siseme wewe. Ukimuona utaruta mimi wewe. Kwa hiyo nikienda kwa utamkuta Chengo. Lazima utamkuta. Pengine ameenda shule. Unaweza kunisaidia. Na kupeleka ndani? Wewe. Ndani tena. Ah, tunafunga alifu. Simpakimbia mimi. Hapo hongera. Asante. Sawa sawa. Unaona likizama. Daula maisha. Nimekosea nauliza, hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Naona likizama. Mola wangu tazama, navyohangaika. Tau langu lenda mrama, tau la maisha. Ni nusuru ya dunia, Mungu Baba. Kuangukia miguuni, unisamee kwa hisani yako, nisamee mimi. Nisamee mume wangu, nisamee. Naona likizama. Kazi gani? Kazi gani? Bisi. Mbona unakaa hivyo? Wewe si mtoto, eh? Mimi sina pesa mwanimu. Una nini? Sina kitu. Viazi unachukua bure kantini? Sinunui viazi. Sijakuona mimi. Haya macho yangu yananidanganya. Ukitaka kuwa na marafiki wazuri katika dunia hii ya leo baba, ni utafute wale marafiki ambao wana mwelekeo wa kwenda mbele. Naona likizama, daula maisha. Mola wangu tazama, navyohangaika. Daula ngulenda mrama, daula maisha.
nusuru ya.